Président de l'Ibou Mohamed, secrétaire général de l'Ibou, secrétaire trésorier de Mme Chouakiabo, à la fois Inou Zaroula, Mme Gabonou Mili Dunian, et Kambouha Fou, Mboufanyo Hara Kambouha, Adziwa, et Kambouha Niko Amana, Mboufanya Taï, et Tekelez. Vous avez Amana Mitsi Niko Yovan Djio, Niban, Ban Mahdiban, il a 10 000 euros za Erdarasa. Fundi watu Jibril, Havumania, Shamashana Zionisha, Nairobi. Ebonge, banu Jibril woi, banu Harmona Zion walu duniani, bu sekretari, walu Nairobi wanu, walu lazimke wa hundre, ambose kangutura li ziwi jano bonze, hunu watu ezi majana kume, bu Kenya. Ezbarini, Jibril hasome arma universite ya Mombasa. Ulani huya some ya sumeshi ya rabu chayo dubano wa rabu nivisi ya dao ya Mombasa. Mungia wahenga nungu ya Kenya awesu kwa ubidike ye ya inengi mara alfu. Ngarilwa nao. Mungia bo bwana prezida heshama. Zinuzili jana. Sizo. Ibarua ya resu ita inu. Zinuzili jana za shi Kenya. Zoda zio milero. Hanambia ukayale bunjulahu la hele wikitena. Bande hidi, gujove hafungu njoka panda mwana raha nilo. Amina, inshallah. Donc, tika utahani fanyi haraka, ele witilo, wanazoni pia nguwa joka vano. Inshallah. Yaone zila handa, yaone amana hiyo, inamna yafanishia, na mjuruli tena nami. Ekanga nisa amina watoana, amfikiru kaya, wanazoni wa Kenya, kwa nazoni wa kumuru alomole mungungwa hundu la lindaru, bahi hungwa jumla la likume, ora shire. Maana huna mahara ya somea ya virahuni ya fanyiza baraza hizo nsi pia darmu nsi ya Kenya ngeza tenza huonze wengi hawa mjoka zabo nsina ukamle tutahere teleje video je kupie kupie maana mwanzo ike full imbeshe yo wengi hawa Muhammadi ngojo tiro nroo inu inde biro shabwe le witi kamuwa benze wanuwa juu parwa wanuwa jiwa nafika kale witi iloga mjo hunda zinji rahanizo. Amina, inshallah. Bwana chairman ya wale utiongo jorongua, president sekretari mjorongua, itijeika ndi hapo kashindi ya telecharger ba mtu kazabo tujua kanga bomba habari titi dakika mbili bai bwana chairman. Bwana chairman. Zinji jana za Kenya au zinji